Nichaguo langu kutojihusisha na mapenzi ya kiholela holela. Nichaguo langu kutumia kinga. Nichaguo langu kutoa ushauri nasaha kwa vijana. Nichaguo langu kutojihusisha na uhalifu. Nichaguo langu kujepusha na mihadarati. Nichaguo langu kuelimisha wanarika. Hey guys. Karibu tena katika nichaguo langu. Leo tutakuwa tunaongelea pregnancies, early pregnancies ama mimba za kimapema. Na swali ambalo nitakuwa na throw kwenu siku ya leo ni kwamba umewahi jipata wewe kama kijana wewe msichana pale college ama high school umejipata katika hali tatanishi umepata mimba ya kimapema. Je, utafanya nini? Utaamua kwenda kuitoa hiyo mimba? Utaamua kusema kwamba life ya kwako imefikia kikomo, utatoroka kwenu, ama utafanya nini? Hiyo ni swali ambalo tunataka kutatua siku ya leo. Na kama kawaida katika kipindi chetu, nimejiunga na watu wa kawaida sana. Kwa upande wangu wa kulia tuko na Claire. Huyu ni youth, huyu ni mwanafunzi wa college vile vile, na vile vile tuko na Brilliant. Brilliant pia ni mwanafunzi wa college. So stay tuned as we wrap it all, kuanzia kwa Claire. There are times when a girl, like, ni situation ilikupush, ikakupush, she needed something maybe and you couldn't get it and you have this man. Maybe you are in love or maybe ni circumstances does not lead to, then una end up unakuwa pregnant. And everyone in the society is like, mbona umepata mimba, you're still too young, mbona ulipelekwa shule usome, mbona ukwenda kusoma. But you see, haujui huyu msichana before ata accept kukaa na hiyo mimba. There are many girls wenye wakipata mimba kirealize tu hivi, anaenda anaitoa. But hujui huyu msichana alifikia wapi mpaka akaona I'm going to keep this pregnancy. Haujui decision yake mpaka akaamua. So mi sioni kama kuna shida ya mtu akipata mimba ambayo hajaitarajia kuiweka. Mi sioni kama kuna shida juu. At times we end up torturing these people, getting them through more pain than the pain they are going through. Sababu amepata mimba, maybe hiyo kijana mwenye amempea mimba amekataa hiyo mimba, mama yake maybe familia imemkataa, and the society, everyone is like, you see, it is too much pressure. Too much pressure. So, mi sioni kama kuna shida ya mtu kuweka mimba akipata. If it is the religion that is like, kila religion yako iko like, mtu hawezi pata mimba kama bado hajaolewa na lazima ufanye harusi, na wewe umepata mimba na hujafanya harusi, uja make it official, umeolewa, to make it worse, kijana amekupea hiyo ball, ameruka. Na pengine ni mtoto wa pastor. Sasa hiyo ndio inaimiki kuwe wasi. Unapata mtoto ametoroka nyumbani, anahangaika na kwao wako na kila kitu. Sawa, kulingana na Claire hapa, anasema yeye haoni shida. Kwa sababu mara nyingi wale wasichana ambao wanajipata katika hii situation yenye wamepata ball, amepewa ball, wanaendaga through so many things zenye zinawafanya to the end of the day wanasema, I'm going to take a bullet for this child that I'm carrying. So ina maana kwamba yeye kulingana na Claire anasema there's no problem for you to keep the pregnancy at any age yenye umepata wewe kama msichana. Na wewe kulingana na wewe Brilliant? Mimi kwangu na defana my fellow colleague. You know, when you're maybe, let's say you're a youth studying in high school, in primary, not primary, sorry, you're in high school or in college, and you are pregnant. Maybe ulipata hiyo mimba with a sponsor, somebody who is not ready to keep the pregnancy, or maybe in your religion mnakatazwa tu vile umesema, that is not good, or maybe in your school, in your church, you are the praise and worship leader, or maybe in your home babako or your mother is so harsh that you are thinking like, nikijua niko na hii mimba, what will they tell me? Like, I had the situation whereby a friend of mine was pregnant. Hakujua, she came to realize it after 2 months. So she came to me and told me, Brilliant, I'm pregnant. The father of the baby amekata. We only met once. Yeah, anasoma Nairobi and I'm in Kakamega. And I'm thinking of telling my parents, they won't like it.
My dad will chase me away because one, I'm the firstborn at home, so kila mtu macho yanaweka kwangu. Yeah, those situations, they are not good. Like where you're in college or in high school, just be careful. Yeah. Sasa, ngoja, pengine kidogo kabla tukuje kwako, nataka tukwambia wale ambao wako home kuhusiana na pointi yake Claire, anamaanisha brilliant. Brilliant amesema, unajipata most of the time, wewe kama msichana, pengine ule msichana ambaye amepata ball, kutokea time ulitoka primary school, ukaingia high school, ukaenda college, wewe ni mtu mwenye amekujua, wewe ni mtoto mzuri kabisa, lakini kwa bahati mbaya pengine umeenda college kwa sababu ulikuwa unapressiwa. Hawataki wakuone na kijana wote, hawataki wakuone ukijihusisha na mahusiano yote, lakini umeingia campus na kitu ya kwanza, the first thing yenye unajaribu tu kuingia katika mahusiano, pap, unapata hiyo goal. Pengine hiyo ndio inamfanya anasema, na nyumbani kila msanii kwa anajua yeye ni mtu mwenye hezi pata ball, yeye ni mse mwenye apendi maboys na amepata hiyo ball. Like hiyo ndio pengine inaweza mfanya yeye kuamua kutoa hiyo ball. Babe, why risk your life? Why risk your whole generation? Unajua generation wewe? Generation. Why risk the whole generation? Why risk your life trying to do something that does not make you happy? And parents, as much as you want to protect your image, as much as you want to protect your class, know the interest of your child, know the interest of your girl. This is your girl. Wewe ndo umemlea. If anything happens, especially mothers, you should be the one supporting our ladies. Ni wasichana wangapi wanatoa mimba huko kienyeji, kienyeji wana bleed, wana overbleed, wanakufa. Some girls hata kirealize ako na mimba, enjoy your pressure family, ana commit suicide. Is it okay? Mbona tu usimwache, encourage her, like taking care of a kid. It is not that harsh. Plus, mtoto akizaliwa anakuja na bahati yake. But Claire, unajua unajua kuna situation inaweza kufanya ukaamua tutoe ball. Kwa mfano wewe ni mtoto umetoka katika familia ya kimaskini. Mamako ame bank on you to make sure that at the end of the day unaenda kusoma umalize na ukuje wasaidia au kama wazazi wakikua wazee. Na pengine mtu ambaye anakufunza ni uncle yako ambaye anataka kuhakikisha kwamba una maintain a certain level of discipline for you to make sure that you finish your school. Alafu umemdisappoint, like haikuwa kupenda kwako, umepata hiyo ball pengine kwa bahati mbaya, pengine mtu amekurep. Yeah. Hey, utafanya aje? Who told you that? Yeah. Who told you that getting pregnant is the end of life? Who told you kuzaa mtoto ndio the end of life? Wacha tukuje kuanzia hapo, wacha tumusikize. Let me ask you a question. You're in college, you get pregnant, you drop out of school because you can't go in class, maybe you puke, unatapika every time, maybe the things you eat mawe, yeah. Mchanga. Yeah, mchanga. Sa zingine unakula. Like you're in class, watu wanakuangalia, guy, look at Claire. Kalikuwa kanajifanya ni alikuwa anajifanya yeye ni wa presentation. This child should be the more reason you get focused. Acha ku lose focus. This child should be the more reason why you work hard. This child should be the more reason why you're not going to quit. This is another life you are trying to raise in your womb. This is another life and itakuhitaji you as a mother. This is a life that should make you determined. And Claire, before getting pregnant or maybe when you're sleeping with that sponsor, with that your love, didn't you have in mind that you should be protecting yourself? Things happen. Things happen. Mistakes land on people. Yes. And we are humans. We are not trying to... Kwanza Claire, pengine pole kwa kukatisha. Nimepose hapa swali nikasema hivi. Wewe umetoka background. Kuna story, acha niwaambie story moja. Kuna story ya rafiki wa kwangu. Mimi ni msichana mwenye ameraiziwa. Baba yake ni pastor. Mama yake... tuseme yeye ndo mama kanisa. Mtoto ameriziwa akijua kwamba there is nothing next to fornication mpaka uweze kuoleka. Huyu mtoto amekuwa virgin all the way kutoka wakati ame step in school, campus bado yako virgin. Lakini an incident happens. Watu wanataka ku practice on her, ama amejipata manza kufikiria hii ndo mara ya kwanza nataka kuingia katika mahusiano. Amempata boyfriend.
Na kwa sababu yeye hajui njia za kujikinga, hakufunzwa, alikuwa tu anafunzwa usi engage in sex. The moment yeye anajihusisha katika kimapenzi, huyu kijana pia ako careless, anapata pregnancy. Kwa sababu yeye, there is nowhere sex education kwake maipita kwa akili. Yeye anajua tu sex ni tabia mbaya, no one should talk about sex. Na amepata pregnancy, atafanya aje? Again, we are talking about the youth from 13 to 26. Yeah. Just imagine a 13-year-old kid getting pregnant. You know the valves, the walls of the vagina, they're still young. Yeah. They can't bear any child, they can't carry that any child. You go give birth and you die. That is where we go wrong. Mm-hmm. We do not educate our youth on effects of early sexual media practices. Yes. But it has happened. There's no way enye utarudisha nyuma. Ameshapata mimba. Is the right to, is condemning her the right thing to do? It's not right.